Kaunti ya Kakamega ilipong’oa nanga katika bahari ya ugatuzi, mawimbi ya umaskini na hali mbaya ya afya yalitishia kuzamisha dau. Ukosefu wa chakula na barabara mbovu pia zilikuwa kama msumari moto kwenye kidonda. Ila miaka sita baadaye, kaunti ya Kakamega inaonekana kustawi, kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Laura Atieno. Mwaka wa 2013, ripoti moja ya afya iliratibisha kaunti ya Kakamega nambari 5 kati ya kaunti 15 zilizo na hali mbovu zaidi ya afya na uzazi. Evelyn Baraza ni mama wa watoto 4. Ukosefu wa chakula na fedha zilimfanya kujifungulia watoto wake 3 nyumbani. Alipopata ujauzito tena mwaka wa 2015, sasa ni venye nilisikia story ya paranyake, nikasema acha ende nijaribu bahati nione kama nitabahatika. Operesheni ya linda mama na mtoto almaarufu paranyakea ilizinduliwa mwaka 2014 ili kukabiliana na vifo vya watoto kabla ya kutimiza umri wa miaka 5. Katika mradi wenyewe, kina mama wajawazito husajiliwa na pedi tu wanapojifungua hupewa shilingi 2000. Pesa hizo hupokezwa kina mama kila baada ya miezi 6 ili kuwawezesha kupata lishe bora na kuwapa motisha kuwapeleka wanao kupokea chanjo hospitalini. Watu wenye wameza kwa hiyo mwaka opara wako sawa sana, watoto wao wako health. Caroline Nzala ambaye ni mmoja wa wale waliofaidika na mradi wa paranyakea akikiri kuwa ujenzi wa barabara uliwapa motisha kina mama kwenda hospitalini. Tulikuwa tunafuka katika kwa bwarutu, lakini saa hii tuko na taraja, ametusaidia, njia zetu ni safi. Migairi ya haya, baadhi ya kina mama katika kaunti hii bado hawajanufaika na ugatuzi. Tunasikia tu kuna miradi ya mama kwa kaunti, kwa national, lakini ukikuja kwa ward hakuna miradi ya mama hapa. Wafanyabiashara pia wanangoja uimarishaji wa usalama ili kuongeza kipato chao cha kila siku. Governor atangaze town ikuwe 24 hours kwa sababu ameweka light iko kila mahali. Hata tunashangaa maana hiyo light ni nini kama tuwezi fanya kazi 24 hours. Miaka sita baadaye, wakazi kutoka kaunti ya Kakamega wanafurahia matunda ya ugatuzi licha ya changamoto katika sekta ya kilimo ambayo kulingana nao ni muhimu zaidi. Hata hivyo, matumaini bado yapo kuwa haba na haba mwishowe itawajazia kibaba cha maisha bora siku za usoni. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.